ni kitu moja. Na kule kwetu Thika East kuna shida ya gari ya polisi. Tunakuaga tu na gari moja ya polisi yenye ndio inapeleka mahabusu, ndio OCPD anatumia, ndio OCS anatumia, tunakuwa na shida ya gari moja. Ningekuomba hiyo tuangalilie. Ile kitu kingine ningetaka kusema kwa heshima. Sisi mimi ndio nimetoka ward yenye iko na shamba za Del Monte. Na kuomba ukirudi uende uambie president aache kusikiza maneno ya mabroker. Sisi tumekubali EPZ ijengo huko kwetu Kilimambogo. Tena venye anasumbuliwa na watu kwa mashamba ya kujenga affordable housing. Shamba ya Del Monte iko alete miradi ya affordable housing huko kwetu Kilimambogo na tutashukuru sana. Kwa hayo wacheni sema asante na Mungu awabariki. Makafu mzuri, mazuri, mazuri ya Joakim. Situko sawa? Eda madaria wega. Kwa wakati huu, tuite mwenyeji mwenye boma. Anaitwa Ken Tams. Asante sana, karibu sana. Asante sana, mheshimiwa wetu. Mgeni wetu wa leo wa heshima. Minister of Interior, Professor Kindiki. All protocol observed. Na wananchi kwa jumla hamjambo. Hamjambo tena. Kwa majina naitwa Ken Tams na mimi ndiye MCA wa hapa. Nichukua hii fursa nirudishie shukrani Mungu kwa kutupa hii siku na kutuwezesha tuwe hapa. Jambo la pili, waziri